naitwa Habib Haji Kyombo, mchezaji mpya wa Simba. Wana Simba kama wana Simba bado wanaamini kwamba kuna vifaa vitashuka. Yeah. Lakini leo baadhi yao, sio wote, huwezi kuwazungumzia wote kwa sababu huwezi kupata hisia za kila mtu. Lakini leo waliamini kuna kifaa kweli kweli. Ni kweli kabisa. Eh? Habibu. Ah, kifaa kweli kweli. Squad player bana. Hepo wewe. Boko wewe fiti, Habibu Kyombo wewe fiti, unaita na nani? Wewe ni waribinde. Boko wewe fiti, Habibu Kyombo wewe fiti, unaita na nani? Nitaanza na Boko baadaye nitamuuliza mimi. Ah, okay sawa. Basi jibu sawa. Yote majibu haya. No, kwa hiyo naamini mimi naamini kila ofisi na taratibu wake. Najua hii ni eneo la kina Babchiko. Lakini unajua namna ambavyo ukipitia katika peji huko timing kwao inawezekana ikawa ni hivyo ambavyo wamepanga, lakini namna mapokeo ya message pia ukipitia kwa wewe po unaamini labda wangeshushwa mapro wawili kutoka nje alafu ndo aje mmoja, yani wawili leo kwa mfano kuweka upepo vizuri, nikwambie leo. Yeah. Kwa mfano leo. Uh-huh. Leo. Mm. Luis Jose Nixon pangetikisika. Pangetikisika. Pangechimbika. Nakwambia Nixon anaweza akazima upepo wa Aziziki. Mimi ndio nasema. Mimi sidhani. Nixon anazima upepo wa Aziz Ki. Mimi sidhani. Unaongea pound 50 kwa mwezi ndugu yangu. Na dola 50. Luis Nixon. Pap. Aziz Ki pap. Upepo uko wapi? Ki mwamba aise. Nixon ni mwamba pia. Anwari bado anatafakari. Hapana, yani unajua kuna kitu kimoja tunajua sisi tunataka tuishi kwa kiki. Hapo ndo tunapokosea. Hao wachezaji wote ni wa Simba, ni wa Yanga. Sawa. Kwa hiyo wao ndo wanaamua wafanye nini mda gani. Alisema hapa engineer waliamua kutumdamulisha Morrison saa 9 usiku. Ni wao waliamua. Kwa sometimes tuheshimu ofisi za wenzetu na maamuzi yao. Ndio mashabiki hawajapenda na nini. Hata gari inaondoka na gear kubwa. Kwa namba 1 inaenda 2 mpaka namba 5 gari inakuwa inakimbia. Hatujui wao wamepanga nini, lakini mimi naona ilikuwa fresh. Vizuri tu. Na ukitaka kuniambia mimi haikuwa fresh. Ukitaka kuniambia eti kwenye mitandao na vitu vingine vitu havijafanyika, ametrain vizuri. Mimi haikuwa fresh. Unajua mkae kwa sababu moja kuu. Ukifuatilia kwa kina zaidi, hakuna mashabiki ambao sasa wana hamu ya kusikia nini kinaendelea katika klabu hiyo kama mashabiki wa Simba. Na mimi nakaa sana kwenye vibanda mimi, napita sana yani. Ndio maeneo yangu. Na unajua kwa mkae mashabiki wa Simba wanataka mchezaji kutoka nje au ni vipi? Unajua Anwali Binda iko hivi. Kwa sasa kiukweli hata sisi huko kwenye social network tunaulizwa sana maswali. Vipi usajili wa Simba? Yaani mashabiki wa Simba ndo mashabiki ambao wanauliza sana juu ya usajili wao sasa hivi. So taarifa ilivyokuwa imetoka jana kwamba leo atatambulishwa mchezaji, watu waandae bando. Kiukweli kutokana na msimu ambao wamekuwa nao Simba huu ulioisha, watu walikuwa wanategemea wanakwenda kupokea kifaa cha kimataifa. Okay, hapo. Hata angetambulishwa mtu kama Babosa apu, au apu. Hata Manzo. Wewe ungekuwa ni AHMED Ali huko kwenye ofisi ya mawasiliano na habari. Unapewa taarifa na CEO wako, baba, kesho tunatambulisha mchezaji. Na wewe kumbuka una jukumu la kumbrand yule mchezaji na kumbrand klabu yako. Sawa. Ungepeleka vipi? Ungepeleka kwa udogo, ungepeleka kwa ukubwa? Bro, kila kitu ni timing. Sawa, hujajibu swali. Ungepeleka kwa udogo kwenye ofisi yako kwa ukubwa? Itategemea pia na huyo ambaye nampeleka mjini. Kwa maana hiyo ndani ya ofisi yako mwenyewe unafanya double standard kwamba mchezaji fulani unampa hype mchezaji mwingine unamwona kawaida. Wale wote wachezaji wa timu. Kuna aina ya hype. Okay. Kuna aina ya hype na wachezaji wote ni sawa. Tukiishi hapo kwa wachezaji wote sawa, maana yake sawa. Lakini ehe. Sasa sawa tunaona lakini Afrika imetikisika. Afrika imetetemeka. Kwa kwako haijatetemeka. Itetemeke nani? Kwa Bibu Kyombo? Ah.
Tusiwafanyie hivyo wachezaji wetu. Shusha. No, tunademolize sana. No, no, no. Mimi nakwambia, sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri wa kawaida. Na kama mzuri wa kawaida hahitaji aina promotion ambayo umepewa leo. Promotion ya Afrika? Eh, hahitaji. Hivi unafikiri kwa promotion ile ya bibu unajisikiaje kwa hiyo? Unajisikia proud kwa. Alafu mapokeo huku wao umepitia ba message wanamtusi. Ah, hiyo sio tatizo. Yaani hiyo yani hizo reaction zipo tu. Lazima uangalie wakati mwingine bado. Sikia ni vipi? Sisi wengi wetu wa Tanzania kitu chochote kizuri tunaguwa tunatafuta kasoro ili tupate cha kuongea. Sawa. Kiomba amefanya nini makubwa kwenye soko la Tanzania? Yaani kitu kizuri kwa kiupi? Bigirimana na profile yake yote. Hey, ingia kwenye mitandao. Kuna watu wameshatafuta negative wamekuwekea. Kwamba huyu umi. Ah, haiwezekani atoke Ulaya aje Tanzania. Yaani ndio vitu ambavyo tunavitafuta. Yaani hauangalii vitu positive ambavyo wanakuja kuleta kwenye ligi yetu, uzoefu wake na nini. Tunachokiangalia sisi ni kitu kibaya tu. Na ndio maana Pomkai, wewe unafanya kila siku kipindi hapa. Ukifanya kizuri, unaweza kupata pongezi upate. Alibu ndio utajua ujuzi. Tunachokifanya sasa hivi sio kama tuna mandate Habibu Kyombo. Nimezungumza awali kwamba ni moja kati ya vijana ambao wamebarikiwa. Hii anatakiwa kuchukua kama chachu ya kwenda kutuprove wrong. Sio kama tunaelewana. Ndio. Hayo yote anatakiwa kuonesha uwanjani msimu ambapo utakapoanza. Ili watu ambao walikuwa wanaongea sana juu yake aweze kuwafunga midomo. Kwa hiyo ni kazi kwake. Na mchezaji yoyote usajili wowote lazima upate wakosoaji na wapongezaji. Na tumeona hata kwa wenzetu nje. Kuna mchezaji wanakuambia huyu sio level ya team fulani. Kwa sasa hii timu haikustahili kusajili mchezaji wa level hii. Walistahili kutafuta mchezaji ambaye ana hadhi ya juu na quality ya juu kutokana na mahitaji husika. Sio. Kwa hiyo sio kama tunamshusha Habibu Kyombo. No. Tunatoa changamoto na maoni ili yeye aende sasa kuweka uwanjani. Na issue hapo si kwa mchezaji. Tunachokiongea hapo ni utambulisho wake ndio ambacho kimeleta confusion. Mchezaji usiki. Mimi concern yangu ni kwamba okay, wewe ungepata nafasi, ungetaka atambulishwe lini? Ngoja wewe Pomkai. Ungetaka atambulishwe lini Habibu? Ngoja nimalize saa 3 usiku leo. Saa 3 usiku leo. Yes. Bas. Na nimesema saa 3 usiku leo. Unataka niichambue vile vile tu kwamba baada una Simba kusubiri leo. Kiombo saa 3 usiku ameatambulishwa. Kungua tofauti gani na saa 7? Saa 3 usiku leo. Bas. Lakini kitu kingine cha ziada. Nipongeze idara ya habari ya Simba. Imetengeneza namna ambavyo usajili wao wazungumza. Mimi ndio ninacho nampongeza hapo ndani. Na ndio mimi huwa naikaga taswira, lakini mwisho wa siku namaliza kwamba kuna kitu ambacho wamekitafuta. Unajua hapa katikati walikuwa kimya sana. Yeah. Azam anaosha vifaa, Yanga anaosha vifaa, si Dodoma huko. Lakini Simba ile tension yao ilipotea. Sasa Simba leo wamekuja ili wazungumzwe na mnyama anazungumzwa kweli kweli. Yes, na Habibu Kyombo amepata utambulisho unaotakiwa kwa mchezaji. Si kwa sababu ni Mtanzania ndio tumfanyie chupli chupli. Chupli chupli. Yaani tunataka huyu atambulishwe hivi. Na kila anayekuja klabu inabidi inufaike na huo utambulisho. Ukienda sasa hivi kwenye app ya Simba,